Nimesema nirudi kupiga mbio na mgambo. Nimesema kumepambauka. Kumekucha. Amkeni twende kazi. Niko tayari. Niko tayari. Mimi nimekuja kuambia nyinyi ya kwamba tunajua pale tumetoka. Tunajua pale tuko. Najua pale tunataka kuelekea. Kama sivyo? Najua hawa wanacheza wengi wangera nini. Kama mingi zaidi. Lakini mimi nataka kuambia nyinyi kwamba yale yote wamesema ni sawa. Lakini nataka kuambia nyinyi maana ya handshake. Handshake ni nini? Manake handshake ni alama ya BBI. Sawa. Sawa. Tumesema sisi wa Kenya tumetoka mbali zaidi. Na tumekuwa na harakati ya ukombozi wa pili. Lakini hiyo vilevile ikaenda ikakwama. Hii ya pili tulileta katiba mpya ya ugatuzi ambayo imebadilisha utawala katika taifa letu. Mbeleni zamani mlikuwa mko na utawala ile ya TC kule Kakamega, DC hapo hapo katikati, alafu wadai dio, alafu na D, na chief na sister chief. Hiyo utawala ilikuwa imetolewa kwa wakoloni. Tukasema tunataka kutoa hiyo ukoloni mambo leo, bali leta Mwafrika kaweke pia Waafrika wenzake. DC anakuja hapa na uniform. Na natoa tu onyo kwa wananchi. Ati serikali imesema tu wale wote ambao wafuata sheria kuchukuliwa hatua kali. Lakini maendeleo yenyewe hakuna. Na kuna ubaguzi ya ukabila. Kama kijana anakwenda kutafuta kazi, akifanya interview kwa serikali, akisikia ni huyu ni wanyama, ndio aenda ngambo hii. Huyu ni mtua, aenda ngambo hii. Huyu ni anyango, enda gambo hii. Mpaka huyu fulani mi fulani ndio enda gambo hii jini. Sio? Lakini sasa yule ambaye wanarogota ushuru kwa wananchi wadogo, hawabagui. Wanarogota ushuru kila siku kweli. Lakini hawabagui ati yule ni Mluhya, yule Mjaluo, yule wanarogota tu. Mama akaenda pale kununua chumvi, ametoa ushuru. Ukinua sukari, ushuru kubwa. Ukikunywa soda, hiyo ni ushuru kubwa kabisa. Ukivuta sigara, hiyo ni baba ya ushuru. Ukikunywa ile one for the road, ndani yako. Hiyo ni pesa wanarokota kwenu kila siku. Hiyo pesa inapelekwa kule Nairobi. Ukifika Nairobi, wale ambao wanagawa hiyo pesa, watu wachache tu wao ndio wanaamua barabara gani itapigwa lami, sijui hospitali gani itajengwa, sijui shule gani itajengwa na kadhalika. Hiyo ndio tuliamua kubadilisha, tukasema tukaleta ugatuzi hapa mashinani, ili muwe na gavana ambaye nyinyi wenyewe mnachagua na anakuwa na serikali yake hapo Kakamega, sio? Sasa katika BBI tunataka kuboresha ugatuzi. Unaelewa vizuri? Tunataka kupandisha pesa na kuja hapa mashinani. Hii tunataka kuleta kutoa pesa kutoka 15 mpaka 35. Unaelewa vizuri? Vizuri au mbaya? Vijana tunataka wapate pesa ya kuanzisha nao biashara. Ambayo wanachukua na wanakwenda wanachukua pesa hiyo na walipi riba kwa miaka 7. Interest free loan, sawa sawa? Sawa sawa? Na wamama vile tunataka wamama waende kwa bunge. Mnakubaliana namna hiyo? Mnataka wamama? Nataka sasa hivi au mkazi tulisema. Sasa hivi.
Sio. Sasa leo nimekuja kupiga debe kwa huyu kijana. Huyu kijana. Huyu kijana wangu huyu. Ndiyo nimekuja kumpigia debe. Huyu ni kijana mimi najua kwa miaka mingi zaidi. Na mimi nikaa naye kwa bunge. Wakati nimekuwa hata waziri mkuu, nilikuwa naye kwa bunge. Yeye ni mtu ambaye anajua kazi ambayo anataka kufanya. Huyu yule akisimama katika bunge kuongea, wabunge wanasikia. Yana baya anasema. Kuna wabunge wengine mimi huoni kama anasimama. Naye kutaka kusimama kuongea kwa bunge mpaka usimame. Wengine ukiona akisimama unajua anaenda kwa choo. Sauti yake asikiki, hajulikani, lakini huyu David Were anajua kazi ya ubunge. Anajua kazi inaitwa representation, legislation and oversight. Yeye anaelewa vizuri kabisa. Tena yeye ufanyake wakati ile nyingine alikuwa anafanya ilikuwa ugatuzi inaanza. Sasa mnataka mtu ambaye anaelewa mambo ya ugatuzi ambaye anaweza kwenda kule na kutetea haki yenu ili pesa iweze kukuja hapo chini mashinani mingi ya kutosha. Sawa sawa? Sawa sawa? Sasa tuko hapa na ambesa Oparanya. Gavana mchapakazi. Sio? Huyu ambaye Oparanya amefanya kazi kubwa zaidi. Sio? Sasa nimesema sasa apatie mwingine kijiti aende huko juu. Nataka aende juu. Nataka aende juu. Ngoma nataka Oparanya aende juu nione kwa mkono. Ukitaka aende juu mpatie yeye wewe. Ndio julikane kwamba Oparanya ndiye ana simba wa Kakamega. Ndio nguruma Kakamega. Mtafanya namna hiyo? Mtafanya namna hiyo? Mtafanya namna hiyo vile vile mnaniona mimi. Mimi vile vile. Unajua mimi ni Mwanga. Unajua mimi ni Mwanga. Ah, unajui? Si unajua? Sasa mimi nimekuja kuna mwanamke mwingine juu kushinda baile. Katika serikali hii. Atakuwa mwanga ambaye amefika kiwango ya Raila. Leo ninabeba ile bendera ya Nabongo Wanga. Mimi niko na hiyo kujiti. Sivyo? Tena nikwambia nyinyi wewe natosha. Kinaomba gani? Mwanangu mwanamke wewe kura nione kwa mkono. Sasa siri ni kurauka mapema alfajiri. Sasa ile mbaga jogoo ya kwanza inaweka natoka. Sawa sawa? Unaenda pale unakuwa kama mstari. Kama unaona mama anakuja kijana wache mama aende mbele yako. Sawa sawa? Pia majama mbili, tatu, nne, kifika saa nne asubuhi umeshamaliza kazi. Sawa sawa? Utafanya namna hiyo? Utafanya namna hiyo? Nataka nifanye nione kwa mkono tena. Mkifanya namna hiyo mtakuwa mnaniinua mimi juu. Eh? Na mimi nitarudi hapa na kwenda nyinyi. Eh? Na mimi nitakuvuka nyinyi. Sawa sawa? Mtakuwa mnaniinua mimi juu kama Mwanga na Mawani. Ameomba msamaha. Amekuja kufanya na sisi kazi. Na sisi tumekubali yeye aungane na sisi tujenge Matungu. Kwa sababu yeye ana ujuzi wa kutosha vile Raila amesema. Amekuwa bunge miaka mingi na hii mwaka moja na nusu ambayo imepaki hakuna ule muda anaweza kwenda huko kama ni mgeni nafanya hiyo kazi ambayo inatakikana. Kwa hiyo nyinyi watu wa Matungu haswa watu wa Nirere, mimi nimetembea hapa Matungu
na nimeona ya kwamba watu wa Machungu wamekubali wewe aende bunge. Embolango wei. Katika mwangone kule ndo na watu wa nimekuwa gavana wenu na mmeona ile kazi ambao mimi nimefanya hapa Kakamega. Na wakati nyinyi mlitakuwa ule mbunge ambaye alituacha, mnajua ile njia alienda. Kwa hivyo yeye alikuja kwa ofisi yangu siku moja peke yake. Kwa hiyo ninyi hatukuwa karibu sana, lakini za hii unataka ule mbunge ambaye atakuja kwa ofisi ya Oparanya wakati wowote, tuungane na yeye, ile pesa nayo ya CDF na ile pesa mimi ninayo ya county, tuweke pamoja tufanye maendeleo. Kuliana baba mama. Kuliana kabisa. Haya, huyu ni gavana wa Vihiga. Bwana Otitilo, na nina magavana wengine hapa wanne. Huyu ndio gavana wa Kisii, James Ongwae. Tena yeye ndio vice chairman wa Council of Governors, pia vice chairman wa Lake Region Economic Block. Ametoka Kisii kule kwote kuja kuungana na sisi siku ya leo. Nina gavana Anyang Nyong'o wa Kisumu. Anyang Nyong'o ni gavana wa Kisumu. Kuna gavana wa hapa Siaya, Bwana Lasanga, gavana wa Siaya ndio huyo. Na tuna James Orengo, tuna Osanga, mnamjua Osanga? MCA wa Kanaba. Haya, karibu bwana Anjala. Haya, ungesani yeko bwana Yesu asifiwe. ODM! ODM! Sabana befue. Kuinchirano huwa saba kwa unyenyekevu. Mbuikura nye maisha kenguwe. Umwaka kuno kudongera no mwaka mudala ne myose abikidaru. Nuna ubira so mundu ndio mahwa kusuire bantu bano bose babana befue. Lakini kubona ngwe umuntu mukenye chocho kuweka. Kitambo yake ibunge inaba ibuere. Murube resho mundu olinda experience uno ino mwaka mudala kuno afuatilie bintu haraka haraka ili maendeleo kafukatirire na Nzirano okurura Vihiga. Mimi ndio gavana wa Vihiga. Na mnajua Vihiga na Kakamega sisi ni ndugu na dada. Tunajua hivyo? Sasa mimi nimekuja hapa kuambia nyinyi watu wa Matungu. Tuko na candidate moja tu
Na huyu candidate ambao anajulikana kwa kuchapa kazi ni David Were. Simanyambo. Unajua Were amemfanyia kazi kwa zaidi ya miaka 10. Huyu Were mimi nilikuwa naye bungeni kwa miaka 10. Hata tulikuja hapa na yeye kufanya arambe na kufanya kazi mingi hapa. Kwa hivyo Were yeye anajulikana hata kwa bunge. Kwa hivyo yeye akiingia kwa bunge hata kuwa na tatizo. Ataingia tu hivi na kuanza kuchapa kazi. Kwa hivyo watu wa Matungu, isendaka mwa free advice, tupayane hii kura kwa Omwambi Were ili amalize hii muhula imobaki. Ujizanea mbo? Mnakubali? Basi waja nioni mikono ya wale watu wanataka Were. Asante sana na mbarikiwe. Wangiri Matungu mrembe, wa mama musilale, lale lale, wa mama musilale, bado mapambano, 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 bado mrembe handi, muyanzi kutaka Raila Amolo Odinga, muyanzi kutaka gavana, muyanzi Bachani Bosi, oh mriomu na bandu banje. Mbolanga tarehe ine wa mama muruli kwa wingi kukupili David Aoko. Wee. David Aoko wera wala makuwa ta numundu wala matusi ta nukutiva shiari chukwa inya musata wa matusi ta wala minagani naka kiranga kwa wananji tarehe ine David Aoko. Wee. Na tukimaliza tutarudi hapa tumuambie asante sana kwa kazi yenye mtakuwa mmefanya kwa hiyo mno. Mulembe, mulembe handi, mulembe swa. Nikisema ODM, sema tuko tayari. Yama sivyo? ODM, ODM. Lakini tuko tayari kufanya nini? Kufanya nini? Kura kwa nani? Kura kwa nani? Kwa sababu wanawele anajulikana serikali ni kote. Ni yule ambao anaweza kupata usaidizi watu wa Matungu. Wama sivyo? Nilikuwa kama waziri katika serikali, nilikuwa nikifanya kazi na huyu. Wama sivyo? Huyu tu sisi zote tunahitaji. Aende bunge. Tuko pamoja? Tuko pamoja? ODM! ODM! Asanteni sana. Haya. Tuna gavana wa Siaya hapa jirani, Mheshimiwa Rasanga. ODM! ODM! Were team! Were poto kose kopoto! Poto kose kopoto! Wangapi wanapatia Were kura? Asanteni sana. Haya, gavana wa Vihiga Bwana Ochichiro. ODM! ODM! Mimi nimekuja hapa kumwambia kwamba David Were ndiye tosha. David Were ndiye tosha. Na mimi pia nimekuja kumwambia hapa Vihiga mimi ndio nalindia papa huko. Mimi ndio gavana wa Vihiga na ni gavana wa ODM. Huyu Were, nyinyi hamjui Were. Mimi wakati niliingia kwa bunge 207, yeye alikuwa ndani ya bunge. Na yeye ndiye alikuwa chairman wangu wa roads. Kwa hivyo hizi barabara zote mnaona zinajengwa Kenya, hii Were ndio alisimamia. Na mimi yeye ndiye alikuwa chairman wangu. Pia wakati huo hizi ndege zote mnaona za Embraer, za Kenya Airways, yeye ndiye tulienda naye Brazil kuleta hizo ndege. Kwa hivyo huyu ni mtu ako na experience. Akiingia tu kwa bunge hivi anaanza kazi. Na anajulikana huko kabisa na kila mtu.
Kwa hivyo msibadilishe, huyu ndio anatosha kwa hii mwaka moja na miezi tatu imebaki. Sawa sawa. Asante sana. Mwelewa ndio? Mwelewa kabisa. Mwelewa kabisa nene baba ndani. Ni vozi bezira no konya fwe. Bezira hano. Okukwa nefu. Unaona magavana wengi wamekuja. Hao ngapi karibu saba? Wengine hata hawajaongea kwa sababu ya nafasi. Kwa sababu tunatoka mahali pengine. Mlinne. Kabisa. Haya. Bwana Wanjala MP wa Butalangi. Ah, ugefanye obwane kwa sifi. Mundo kero chemi na kabisa, mundo wa dino huruwa. Dino huruwa kabisa. Mumbra. Babu nanga mwe. Jichochi ya ya. Ya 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 si. Haramu chia ya mu Kenya. Eh, mwi umamo sirimo. Ina ngomba wina. Uparanya. Ina ngomba wina. Harano. Efanga kuriano. Ikura inonu mkumpira David were mvetanga uparanya chingufu echo kwezi ukuchu unge mwe abandu wa vihiga vehaleria abandu wa bugoma vehaleria gaba mbuchia kwehaleria kumonambo mwosu mweruke ve ikura mkumpira David we muna mwere uparanya chingu mwere muno mwa haula kenako Amisi. Hei wa Saboti. Aya, mama ni salamieni. Aya, mama ODM. Sasa huyu kwele, hii mambo ya siasa ni kama kandanda. Kandanda tukipoteza mchezaji mmoja, tunachukua ule alikuwa kwa bench ambaye ako na experience, anajua kiwanja, anajua golikipa, anajua goli. Ukimpea mpira, anacheza marambolia, anaweka swa. Ni inaisha, sindio hiyo? Sasa mtapewa wale kura. Mimi ni mbunge wa Saboti katika chama cha ODM, munipigie makofi. Sasa mniongeze ODM mwingine hapa tuchape na yeye kazi. Asanteni, Mungu awabariki. Abantu banje chinda verene nyano indangalazia. Nilikuwa hapa indangalazia. Nikaongea mambo yote. Na sasa tuko na mtu mwingine hapa anajaribu kumwambia nyinyi mumpikie kula na mjue aende mahali. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Mwambia akitaka kula akuje 2022. Lakini hii ya sahi, hii ya sahi, hiyo ni yawe. Ndio kwa sababu nimekuja hapa kumwambia mupike kula kwa we. Haya, nataka sasa ukaribisha baba. Baba Injolo. Baba Injolo. Nyumbani na merudi ni kupiga mbio na mgambo kusema kumekucha, kumepambauka. Amukeni tuende kazi. Mungu tayari?
Kazi ni nani? Kazi ni nani? Kazi ni nani? Ndiyo sababu nimekuja. Nimekuja kwa sababu huyo Were, yeye ni kijana. Yeye ni kijana, lakini mimi nimekuwa naye kwa bunge. Aliingia kwa bunge kama mimi niko huko. Nikamonyesha yeye kwa pembe zote za bunge. Ingia hapa, hii ni hii. Hii ni hii ni hii. Na kalewa vizuri, manake yako na akili timamu. Sawa? Akisimama katika bunge, akama anaongea, nusia kama kwa kimya, hakuna mtu anasema ngwe. Kuna wengine wako ndani ya bunge lakini hawasimami. Ukiona kama amesimama anaenda kwa choo. Lakini Bwana Were anajua taratibu ya bunge. Anajua kuuliza maswali. Anajua kuleta mswada na kutetea watu yake. Na ametetea hapa kikamilifu katika bunge. Ndiyo sababu mimi nasema yeye anatosha. Siwele tosha? Siwele tosha? Siwele tosha? Mukipeleka yeye, kazi ya mbunge kwanza inasema kuwakilisha watu, representation. Pili, kwenda kutengeneza sheria. Tatu, ni kuangalia vile serikali inafanya kazi yake. Haya yote Were analewa vizuri zaidi kama mbunge. Kwa hiyo mimi nataka hii kipindi ambayo imebaki, mpige kura kwa nani? Mpige kura kwa nani? Tena sema, nataka muangalie, manake mnaweza kupiga kura kwa mtu ambaye ataenda kuzama na hizo kura hizi tu. Ijulikane ya kwamba hapa Matungu chama ni nani? Chama ni nani? Chama ni nani? Kwa hivyo ukienda pale kupiga kura, unaangalia pale, angalia tu alama ya chungwa,
chuka namna hii tik. Namna hii tik. Sawa sawa? Sawa sawa. Ili isionekane kikamilifu. Ati ODM ni chama cha kitaifa ambayo yuko na wafuasi wengi zaidi. Sawa sawa? Hapo mtakuwa mnaniinua hata mimi. Maana yake mimi kama Raila Odinga ndio nabeba ile fimbo ya utawala ya Nabongo. Mwete namna hiyo? Eh? Mimi ndio Nabongo number one. Mimi ndio nabeba bendera ya Nabongo mumi, ya Nabongo wanga. Sawa sawa? Kwa hiyo mkifanya namna hiyo, mtakuwa mnaniinua mimi juu zaidi. Sawa? Sawa sawa? Hebu nataka mpige kura kwa huyu kijana yangu David Aoko. David Aoko. Wangapi mpige wewe kura nione kwa mkono. Nimekuja hapa mimi vile na kaka yangu Dr. Oburu Oginga. Iko hapa. Huyu ndio Jaramogi sasa. Unamwona huyu? Huyu ni Jaramogi. Mimi ni wanga. Watu wa Matungu, sisi tumekuja kutafutia David Aoko Were kura. Na David Aoko Were ni yule ndume ambaye amezoea joke. Mnajua joke? Ukimwambia gom anafanya gom. Ukimwambia dia anafanya dia. Mnajua hiyo? Kwa sababu yeye ameshakuwa huko ndani, amejua kina kona zote za bunge, na yeye hataki kufundishwa chochote. Yeye akiingia atafanya anza kufanya kazi mara moja, na vile yeye ni mtu mjenzi, yeye ataendelea kujenga Matungu vile alikuwa amefanya miaka hizo zote tulikuwa naye bunge. Unamjua zaidi. Asante sana. Asante sana watu wa Matungu. Anaitwa Dr. Oburu Oginga. Sasa mimi nitarudi. Bara nyinyi kupiga kura, mtarudi. Sawa sawa? Mtachinja hapa, sawa? Leo baba amekuja na kitu kidogo, mtapata. Aya. Bana befu mulembe. Mulembe lundi. Ni sisi funa. Somo anamubu kusumu tilo kwa mabu ngoma. Saichino ni se secretary general kumukanda kwa ODM. Mwaka ulira papa na abo analoma kakewe. Mwaka welesia were kura. Simwa ulire muli mwenye omundu oli nende experience na acha mbunge acha kasa day one. Sekarika rio. Babu kusuba loma angabalika afuya limako. Waka kinyo sesa silo. Upasa kumulusine emani ya lichichori ya kichinya angache ya kukola sina. Kuli mazekali kariyo. Meundi bamba ebase bali anana. Babu kusuba loma angabali nasi koko hake la sina. Kube la sina. Nasi koko neke kupa mchikone kamanyi ya buli sindu niyo silo. Sikali kariyo. Kamanyi le niyo kusifuri ya sili. Niyo kumukango kuli kuwa na maika. Bindu ya raka. Sikali kariyo. Nasi koko kwenye okusina bali David wa huko wewe. Sekalika rio. Mama ilundi barebe. Newenya buya raka solona kolu ukululu omu. Rubi siwa rama ikalu itu kasarili isina kini mbao zikole kabusu furiata. Sekalika rio. Lukululu omu lwenye luli anano bali David Aoko. David Aoko. Wakasimile nandi nywenye ngabande befwe. Baka babe yako tawe bali sisi ama siliana nombo osiengo. Sifuno lalu manga yino kholosina ni ezomulu yana mumu ndukundi. Mweshimi wa paranya yino deputy wa Raila Odinga ali kholosina. Manenyo nye bandu baka kameka ke mubo olele kosa muline nde bahati sana kunyola Mr. Yino nga governor wenyo ya.
Efwe bwe kumenile bungomba basale base baliana no ba mabusia nende chimbe kajichini. Kulomanga kulinewenya kumanyoli wa mabungoma wolile Kakamega. Emutoka icha nesakaya. Niye mutokezi lila seli chi no manyoli wolile Kakamega. Sikila mise ino kangona kimila kilisa wa sawa. Sekarika rio nenono paranya wenye you know. Kali ni ye deputy wa party leader wewe you know. Omuzanguru baba ahulari ya kebukari Kenya huwa na baraka Kenya kanalole nyuma na abona umwana wenyu oparanya sakali kario munenye anga murena mwetawe hawa wakora wengine mheshimiwa baba sisi tunapata habari kila siku kwamba kwa sababu watu wa Matungu wameshaamua kwamba ni David Aoko Were, wale wenzetu wa vyama vingine wanatafuta njia ya kujaribu kuiba kura ya Matungu. Sisi tunataka kuambia kwamba ile sajili ya wapiga kura ya Matungu iwe ni sahihi, sajili ya kweli, IBC wafanye kazi ya kweli. Kitu ingine ambayo wanapanga, mnajua hawa rafiki zetu kazi yao kila siku ni bangi. Si mnawajua? Banywe change njaka mbaba nye. Sekarika rio, wanataka eti wanunue mipini, wapatie vijana, wavae t-shirts za ODM wakipiga watu walabu wakuje waseme ni sisi tunafanya hiyo vitu. Sisi tunataka kusema shetani ya shi? Shetani afanye nini? Tunajua kwamba nyinyi mkifanya uamuzi, mshindi atakuwa mheshimiwa Were, watu wa Matungu waachwe wachague mbunge wao. Kwa hii nafasi sasa, nataka nichukue jukumu hili mheshimiwa Raila kama katibu wako. Nimkaribishi mbunge ambaye hawa wananchi wenyewe watamchagua tarehe 4 mwezi wa 3 mheshimiwa David Aoko Were, alafu tutawasikiza. Oh, tunataka basi wacha tumsikize mama county kwanza. Mnajua mama county? Mnajua mama county? Karibu sana mama county, uongee na watu wako. Kisha nikidhani sasa utamkaribisha candidate wetu wa uzungumze nao. Asante sana, Mungu awabariki. Wa mama woye! Vijana power! Shirumbwe nilinda angalia se mrembe mrembe handi mrimoyo muzangare inyanga ino muluti papa mayo mlole angaza kutivi inyanga ino mrere erie muzangare kweli na inyume erie muzangare erie muzangare inyanga ino muluti papa. Haya, kwanza nitawashukuru hapa Shirumbwe na Indangalasia. Nyinyi ni watu wangu, mmesimama na mimi kuanzia 2002 nikiingia kwa siasa, na ninawafurahia sana. Leo nimekuja na baba ili mumuone, mumumsikize, kwa sababu nyinyi muona kwa TV, nyinyi mzoma kwa magazeti. Na mundu strong muranga mulele oparanya nende baba nebagenda nazi nubayo rero luno hakuna mchezo. Mimi nimewafanyia kazi miaka 15. Munajua kazi yangu, munajua hata hapa Shirumbwe Secondary School kuanzia chini
kwa udongo na kujenga ni nani? Si shule ni mimi. 100%. Na Indagala sasa St. Joseph Indagala zia. Na Nyambule huko chini. Mana ba yeye mnyelo kundi virra. Mnyelo kundi virra. Mimi nataka kuomba kura. Tarehe 4 mwezi wa 3. Ili wiki liiza. Chine. Asubuhi. Mwem asubuhi na mapema. Ukiona baba amekuja kunitafutia kura hapa kuna jambo. Na ukiona governor yuko hapa kuja kunitafutia kura kuna jambo. Na ukiona magovernors wengi wamekuja kuna jambo. Mkiona waheshimiwa wote wamekuja kuna nini? Mimi nimewafanyia kazi bila vurugu, bila mapendeleo hata kidogo. Hata hapa Indangalasia nomination mulipata bahati nomination ya kansela wa kwanza Angel Inokelo alikuwa anatoka wapi? Indangalasia. Anatoka wapi? Nyapora. Nyapora ziko hapa Indangalasia. Hii nomination iliyokwisha Josephine atoka, anatoka wapi? Mumepata bahati mara mbili. Nomination mara mbili imekutoka wapi? Indangalasia. Sio inaonye nawapenda. Hakuna sublocation ambayo imepata nomination ya watu wawili within 15 years. Sawa sawa. So mimi nataka tu kuomba kwa mwaka huu Oparanya amesimama na mimi wakati ule mwingine 2017 kwanza hapa ni ngome ya ODM. Kama kuna mali ODM ni hapa. Nilipojaribu kuja huko na Jubilee hata mlinifukuza. Mukasema kwenda kabisa na hiyo Jubilee. Mukasema Jubilee unajua upande hii iko mixture. Prime Minister hapa iko mixture. Hapa iko Ojaluo. Kama Siaya iko tu hapa. Hapa dakika tano na huko Siaya. So hapa hivi iko mchanganyiko, si ndio? Don't